Come in. Hey, GK. Ah, Molomoa. Hey, such a nice place. How are you, my friend? I'm very good. How are you? I'm very fine. What are you? I'm in Kosawa. Kumbe wewe ni ile mtu umesoma. Unafuata hiyo mama ya Google mpaka unafika? Nimefuata Google mpaka nikafika kwako bwana GK. Haujapotea pale mahali wanasema on the roundabout take the next exit. Next exit ningeteka aje na mimi nimeambiwa nimepewa mpaka pin. Mpaka pin. I had just to follow mpaka kwako. Unajua huyo mama mimi mahali tunapotezeana ni kwa roundabout. Nikifika tu nisikie take left exit, take sijui right. Hapo ndo tunapoteleana. Mimi sasa huyo mama sasa simusikizangi. Mimi nasikizanga wa mama wa nje. Hao wenye wanachoma mahindi, wenye wanapika ndizi. Unaenda kisimu. Haiwezi kupoteza. Bora unue tu mahindi ya 40. Let me get you something. Time into the end. Yeah, ndo nilikuwa nangoja get something bwana. Welcome aboard. Such a nice place. Yeah. Watu wanaishi vizuri huku nje. Yeah, we are just trying. Na hapa mna manage rent tu kabisa? Yeah, we thank God. We thank God. Ay. We thank God. Yes, unajua ile jua inawaka nje. Chapa kopo la maji. So umesema unaenda kunigetia something. But this is something to drink. Hapana bwana. Nitakunywa nikishamaliza kula bwana. Hadi kishamaliza ngoa? Kukula at least nikule kidogo ndo nikunywe maji. Unajua itajaza space ya Let me ask you abando. Who told you I had a budget for you ya kukula? Who told you hapa kuna kukula? Sisi waluya tuwezi kuja kwako bure. Lazima kama ni kuanzia, tunaanzia kitu kama chakula hivyo. Ama kama ni drink, mzito kama uji hivi. But this is umetoka nje, you are sweating, you should hydrate. GK, inawajua sana nyinyi wajaluo. Unanitoa timing, ni kunywe maji 5 liters in your base space ya kitoweo. But who said ukikutembelea mtu lazima ukule? Hapana. This is a mentality of Africans wanafaa kuanza kutoa kwa kichwa. Ati if you are a visitor lazima upigiwe. Ngamano machoni waniki budget. Who said tuko na budget yako? Kama utaki nikule kwako basi afadhali ingekuwa tu hata email my friend ama tungeongea tu basi hawezi kujione tu mtu tu na uso ungepiga FaceTime mimi nitumie energy calories na burn na kuja kwako alafu siwezi replenish how why I am sorry to disappoint you but we don't eat here. No, so why eat a maji at get me something maji is not something kwa wadosi tunakulanga tu kizungu what do you are no eating here water is part of food no that is food poisoning just try to understand for today hapana heri tu hata niende tu sasa kwa sababu sasa nimekuja kufanya kama siwezi kula nimekuja kwako kufanya nini unanipatia maji tena glass ndogo baadaye ulete kwa gorogoro ama nini I think this friendship should end today I'm trying to teach you life your best and above na wewe unaenda huko mbele hata viti ni za loan loan go take that loan Yeah, Bandu, what's wrong with this Bandus? Who said visitor lazima kule? Nga mataro. Wenda!